Nimekumbuka hapa kuna swali niliulizwa siku nyingi sana, inafika labda karibu sijui kama mwaka au miezi 8 9 huko, lakini nilikuwa sina jawabu wakati ule. Kwa hakika na jawabu nilipata zamani, lakini nimesahau, nimekumbuka leo. Kwa hivyo ni mjibu mwenyewe huyu swali lake. Kuna mtu aliuliza, kama mwenyewe atakuwa anasikia tena, yupo inshallah, awe yupo asikie swali, jawabu ya swali lake. Mwanamme kenda kuoa pahala, kenda kuoa na yule mwanamme kazaliwa nje ya ndoa, na wale watu hawakujua, yani hakusema wala hawakujua. Baada ya kujua yule mwanamke, je, anayo haki ya kudai talaka? Kwa hakika nilikuwa sina jawabu wakati huo, kwa sababu kuna kitu zinaitwa uyubu katika ndoa, eh? Mambo ambayo ni kasoro ambazo mtu akiwa nazo mwanamme, mwanamke anadai anayo haki ya kudai talaka, na akiwa nazo mwanamke, mwanamme anaweza kumwacha vile vile. Kwa hivyo kuna uyubu, kitu uyubu, na wakati mwingine ikabidi hata arushiwe mahari yake mwanamme. Kwa hivyo hili lilikuwa kwa hakika sijalijua, je, ni katika uyubu au si katika uyubu, kasoro si katika kasoro. Lakini baadaye tena nikakutana na samahati Sheikh Al-Khalili, nikamuuliza swali hili na akasema naam, hii ni katika uyubu. Kwa hivyo mwanamke anayo haki kudai talaka baada ya kujua kwamba huyu mwanamme hana nasaba, kazaliwa nje ya ndoa. Hii ndio jawabu ya samahati Sheikh Al-Khalili, eh? Nimuuliza na kanijibu hivyo. Kipindi kwa hakika nilimuuliza, lakini tena nimesahau mpaka nimekumbuka leo. Kwa hivyo yule mwenye kuuliza swali hili, ikiwa yupo anasikia mwenyewe, jawabu yake ndio hiyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lamu wa ahkamu.